Kwa majina naitwa Mama Peris Bilisham, natoka katika kanisa la Kinyenche katika mtaa wa Ubwere Mara Conference. Mama, ningetamani kufahamu kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki, ningetamani kufahamu kwamba wewe ni mfadhili wa kwaya na mlezi wa kwaya. Ndio. Pengine ni kwa namna gani wewe kama mfadhili wa kwaya au mlezi wa kwaya umeisaidia kwaya hii kufika hapo ilipo, na ni mambo gani ambayo uliyakuta na kipi ambacho ama kwa hakika kimeonekana kupiga hatua kwenye kwaya hii ya Kinyenche ya CDA? Amina. Katika kwaya hii mimi nilipoikuta ni kwamba ilikuwa inaimba, lakini ilikuwa haijatoa audio au albamu yoyote. Lakini kulingana na juhudi, mimi kama mmoja wa wafadhili na wafadhili wengine, tumeweza kuwafikisha kutoa audio mpaka kufikia kutoa albamu yao ya kwanza. Wow. Jina la albamu ya kwanza ilienda kwa jina gani? Jina la albamu ya kwanza inaitwa Mwana Mpotevu. Mwana Mpotevu. Wow. Ningetamani kuona albamu hiyo na jinsi ambavyo kwa hakika waimbaji wamebariki maelfu kwa injili ya Mwana Mpotevu. Mwana Mpotevu aliyepotea anarudi kwa Baba. Madam, wewe umekuwa mlezi wa kwaya hii kwa miaka mingapi sasa? Huu nafikiri ni mwaka wangu kama wa tano hivi. No. Mwaka wa tano, miaka mitano. Kuwa mfadhili wa kwaya kwa miaka mitano sio jambo dogo. Ningetamani kufahamu, pamoja na majukumu ya kuilea kwaya na kuwa mfadhili wa kwaya, una majukumu mengine ndani ya kanisa? Ndio. Mimi ni mwazini wa kanisa la Kinyenche. Oh, wow. Kumbe unatumika pia kama mwazini wa kanisa. Ningetamani kufahamu kwaya hii ilianza mwaka gani na ilianza chini ya viongozi gani haswa, ili kwa niaba ya mtazamaji naye aweze kufahamu kwaya hii ya Kinyenche ilianza mwaka gani na ni kwaya ambayo imekuwa ikisimamiwa na viongozi gani ambao wamekuwa waasisi wake wakisimamia. Hii kwaya ilianza mwaka 2017. Viongozi waliokuwa wa kwaya, kwaya hii ilikuwa na wenye viti wawili. Nikiwa mimi kama mwenyekiti pamoja na Mesha Kinyangoe. Tulikuwa kama wenye viti wa hiyo kwaya. Wewe, well, kiufupi wewe ni miongoni mwa waanzilishi wa kwaya ya Kinyenche. Na mtazamaji, kipindi hewani ni mahojiano na moja ya walezi pamoja na mfadhili wa kwaya ya Kinyenche. Kwaya ya Kinyenche ni miongoni mwa kwaya chache ambazo tayari zimekwisha kurekodi audio na video. Na sasa wana volume 1, wana santuli muonekano, na hiyo wameifanya vizuri kabisa, lenye jina linaloenda kwa Mwana Mpotevu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda hapo katika mitandao ya kijamii, YouTube channel, kisha andika Kinyenche SDA Choir, nawe utabarikiwa na uimbaji wa Kinyenche. Kila usisahau, baada ya kufika katika akaunti hiyo ya YouTube ya Kinyenche SDA Choir, subscribe, share nyimbo hizo, lakini ucomment. Niko na mlezi wa kwaya hii ya Kinyenche. Nikatamani kujua mpaka sasa kwaya ina waimbaji wangapi, na kwaya nani mwenyekiti, nani mwazini wa kwaya, na labda kama unaweza kufahamu pia sauti ya kwanza ni wangapi, besi ni wangapi, unaweza ukatuambia kwa faida ya mtazamaji anayeweza katazama. Kwaya hii ina wanakwaya, ni idadi yao ni 25. 25. Naam. Ndio. Sauti ya kwanza wakiwa ni 8. Sauti ya pili wakiwa ni 5. Sauti ya tatu wakiwa ni 5. Na sauti ya 4 wakiwa ni 6. Okay. Ndio.
25. Naam. Pengine mtazamaji anatamani kufahamu ni kwa namna gani mmepiga hatua katika maendeleo na mradi gani kama kwaya. Tumeona mmekuwa mkifanya mambo mengi kama kwaya. Je, kwaya ina mradi wowote? Kwaya yetu mpaka sasa hivi mradi ambao tunaupangilia kwamba tunatamani tuwe na kama vile matenti na viti vya kukodesha. Na huo mpango tayari unaendelea. Kwa hiyo hivi karibuni tutakuwa na hivyo vitu. Okay. Lakini pia mtazamaji na kwa faida ya yule anayekutazama angetamani kufahamu kwamba kwaya ya Kinyenche mpaka hivi sasa tunavyo kuwa tunaongea ni kwaya ambayo imeshafanya uinjilisti kwa aina gani? Mmewahi kutoka? Kama mmetoka, program zenu za uinjilisti zimekaaje? Ndiyo, tumewahi kutoka na hata sasa hivi tumekuja kiuinjilisti. Sasa hivi tumekuja katika kambi la Butiama. Na sisi sio wenyeji wa kambi hili. Tumekuja kiuinjilisti. Na katika inyanja ya uinjilisti tumeshaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya uinjilisti. Kwa hiyo hii kwaya imekaa kiuinjilisti. Ndio. Mbarikiwa sana. Nini mipango yenu na nini ni kipaumbele chenu katika kwaya? Baada ya hapa wenda watazamaji watarajie nini kutoka kwenu? Ndio. Kutoka kwetu tayari tumetoa audio ya pili na tunatarajia kwamba hii audio ya pili tuweze kuitoa katika album ili iweze kuonekana katika ulimwengu wote na watu waweze kuokolewa kutokana na hizi nyimbo. Kwa watu watarajie kuona mnatoa album mpya ya Santuli Muonekano. Audio tayari iko kwenye mitandao ya kijamii, tunaweza tukaipata? Audio bado haijaingia. Ninawatia moyo muweze kuiweka hapo ili basi watazamaji waweze kubarikiwa na audio zenu pia. Nikushukuru sana mmoja wa fadhili wa kwaya kubwa kabisa kutokea huko Shirati, kwaya ya Kinyenche SCDA, na ama kwa hakika ni kupe kongole, ni kushukuru sana kwa namna ambavyo una support kwaya hiyo. Maneno ya mwisho kabisa tunapokuwa tunaenda tamati ya kipindi hiki, nini maneno yako kwa watu wenye uwezo, watu wenye fedha lakini hawafadhili kwaya wala kufadhili injili? Nini wito wako kwa watu kama hao? Wito wangu mimi kwa watu kama hao ni kwamba tuwekeze katika neno la Mungu. Na zipo kwaya nyingi ambazo zinatamani kwamba zingeenda, yani zingepanda juu kabisa, zingetoa audio, zikatoa na maalbum ili ulimwengu uweze kupata injili. Lakini kwa kuwa hawana huo uwezo, unakuta wako chini siku zote. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa wale ambao Mungu amewabariki, wawekeze katika neno la Bwana, waweze kusaidia hizi kwaya na hata kwaya yangu hii ya Kinyenche. Nayo pia ningeomba wafadhili wengine waweze kujitokeza ili kwaya hii iweze kusonga mbele na injili iweze kupanuka zaidi na watu waweze kuokolewa. Na mtazamaji, umekuwa nami mtangazaji wako, lakini pia nimekuwa na mfadhili wa kwaya ya Kinyenche. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nenda pale YouTube kisha andika Kinyenche SCDA, utabarikiwa na nyimbo hizo ambazo ama kwa hakika baadaye hapa studio tutaweza kuzicheza nyimbo hizo ili uweze kubarikiwa. Ni wimbo gani unaopenda ambao mtazamaji pia baadaye atakwenda kuona hapa katika TV yetu ya Kuja TV? Wimbo ambao mimi naupenda katika hiyo album ni Kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu. Kwa hiyo kaa mkawa kubarikiwa, nasi tutahakisha kwamba unabarikiwa na wimbo unaokwenda kwa jina la Kifo cha Yesu. Bye bye. Bye.